Sevilla wanatua jijini Dar es Salaam Jumanne katika 12 jioni hadi saa 1 usiku. Na yake tutakuwa kwenye amplifier, inshallah tutakuwa na updates kutokea huko pia. Huu ni msafara wa watu 60 kwa ajili ya mechi ya kimataifa dhidi ya Simba. Sevilla hapa, Simba hapa. Sevilla hapa, Simba pembeni. Ni mechi 23 uwanja wa Taifa. Eh? Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kama kawaida hapitu na maneno. Haji, twende. Sevilla ni klabu kubwa kando ya Barcelona na Madrid. Hapa chini hapa kuna Atletico Madrid, Sevilla na Valencia. Ni klabu maarufu zaidi. Kwa ni klabu kubwa sana, ina historia kubwa kwenye mchezo wa mpira kote duniani, sio Ulaya tu, lakini haijawahi kuja Afrika Mashariki. Na ni mara ya kwanza vile vile kwa klabu inayocheza ligi kuu ya Spain, La Liga, kuzuru ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Sio Tanzania, East Africa. Haijawahi kupokea ujio wa kikosi kinachoshiriki ligi kuu ya Spain. Wametuwezesha kuileta Sevilla na good luck for us, wanacheza na machampioni wa nchi. Kwa tunawashukuru sana. Na sisi tuitumie fursa hiyo sasa, licha kuitangaza nchi yetu kwa ugeni mzito, lakini kubwa ni kuitangaza vile vile klabu ya Simba. Simba tunahangaika na kujenga brand ya klabu. Katika kitu ambacho tunahangaika nacho sana ni kuifanya Simba iwe brand kubwa pengine kuliko brand yoyote katika nchi. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hiyo, tunaamini tutatumia katika kujenga na kuikuza brand ya klabu ya Simba. Lakini licha ya kukuza brand, tunaamini wachezaji wetu ni eneo zuri zaidi la kujiuza na kujitangaza. Ukicheza na mabingwa kama wale, na kama hivyo TV kubwa zinaonyesha channels kubwa kubwa, maana yake ni kwamba zinatoa fursa zaidi wachezaji wetu kuonekana. Mechi kama hizi zinaweza zikawatoa hivi. Ndio, kwa hiyo unaweza ukapata fursa. Makocha wenzetu wala hawachelewi. Akikuona na angalia touch yako, anaweza kukupa nafasi. No matter kwamba baada asikuchukue Sevilla akakuchukua kwenye wakakuingia mkataba na Sevilla kina kukupeleka on loan kwenye timu nyingine ili kupata labda vibali vya kazi au kupata exposure. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wetu kujitangaza, na sisi tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba wanajitangaza na kuitangaza brand ya Simba. Nikiongea hivi taratibu amuone raha. Yaani hapa mnaniona sio Haji halisi, eh? Yaani ndio shida yenu. Guys, unajua hili lilikuwa ni Champions League. Alafu nataka kuambia kitu kimoja, nikisema kwa ukweli kabisa kutoka maoni mwangu, mimi naiogopa zaidi Sevilla kuliko Barcelona. Unajua mmeangalia mechi za Sevilla na Barcelona hizi miaka mitatu nyuma, mnaangalia La Liga nani anaweza, eh? Mechi ya kwanza kwa wapi? Sevilla na Barcelona ni mechi ambayo ni kama derby flani, ni wazimu she, sio mechi ya mchezo. Mwaka jana Sevilla, sisi washabiki wa Manchester ndio tuliondolewa mapema na Sevilla, au umesahau? Tunapiga pale na Mourinho ndio kocha, eh? Sio sawa ile ile tatizo la pili degea taangalia kule. Mimi naogopa zaidi, lakini niwaambie itakapokuwa Simba Dar es Salaam hafungwi kwenye mechi ya kimataifa, mechi ya kimataifa, na hasa kwa mambo ya kombe, Dar es Salaam ni ile ile kun fire kun hatoki. Tunajua mechi itakuwa ngumu, timu bora nzuri, na ninaogopa zaidi Sevilla kuliko Barcelona, lakini Dar es Salaam hawatoki. Okay, maneno haya ya mwisho yanatakiwa kuhifadhiwa. Mungu naomba ya kuomba kitu tangu Ramadhani yanze. Na kuomba kwa moyo wote, Mwenyezi Mungu wangu, Simba tusitiri, eh? Maana na kama naona ndugu zetu watakapoenda kukaa pale kwa support Sevilla, hata hawajui wengine, hawamjui hata mchezaji mmoja, lakini alimradi tu Mungu usituumbue sisi waja wako, tusaidie. Amin. Ya uta amna rangi tacha wana. Sawa.